Karibu mwendelezo wa Zaburi 15, tafakari ya Zaburi 15. Mstari wa 3 unasema, asiyesingizia kwa ulimi wake. Ni nani, swali linaloulizwa kule juu, ni nani atakayekaa katika hema yako? Wala hakumtenda mwenziwe mabaya, wala hakumsengenya jirani yake. Maneno haya yaliyosemwa ndio tunaitwa kupinda. Pia ndio dhambi, yamepinda. Yaani mtu ambaye anasingizia, unasingizia, uko radhi umkandamize mwenzako ili wewe upite. Umepinda, huwezi kukaa katika njia ilekayo katika maskani ya Bwana. Unatenda watu mabaya, unasengenya watu. Kusengenya sio kusema uongo, ni vitu viwili tofauti. Yaani maneno ambayo ukupaswa kusema unayasema juu ya mtu. Unageuka kwa kuna mtu anaitwa gossip. Unajua kuna majungu, gossip, yani, na kuna gossip monga, machinga wa majungu, mchuuzi wa majungu. Ni yule ambaye anachukua habari ya kuhusu mtu na kuipeleka kwa mwingine bila kuwa na uhakika juu ya mtu yule. Wewe ni machinga, unayetembeza majungu huku na kule. Umepinda wewe. Zaburi 15 inakualika, njoo sasa urudi katika njia iliyonyooka. Mtu ambaye anasikia jambo baya linalomuumiza mwingine, kisha ukalichukua jambo hilo ukalirudia kusema kwa mtu mwingine bila kujua kama ni ukweli au ni uongo, unahukumiwa na sheria ya Bwana ambayo ilipaswa kukaa ndani ya moyo wako wewe uliyempokea Yesu Kristo, ambayo amri katika Kutoka 20 nasema, usimsingizie jirani yako uongo. Ngoja nizamishe zaidi katika Mithali 18 mstari wa 13 anasema, yeye ajibuye kabla hajasikia ni upumbavu na aibu kwake. Wewe ambaye unakaa unasikiliza matatizo ya watu, ukimsikiliza mmoja kisha unafanya hitimisho kabla hujasikia muhusika mwingine, anasema ni upumbavu na aibu kwako. Maana wewe pia ni shahidi wa uongo. Hakuna ushahidi alichokuambia chote yule mmoja kama ndicho chenyewe kabisa. Lazima upate nafasi ya kusikiliza huyu na yule, ikiwezekana wote. Wanaongea na wale makansela, wanajiita makansela, washauri. Unachukua mke wa mtu, unakaa ndani, unaanza kumshauri, na ushahidi umeonyesha wa kitafiti. Kitabu kimoja kinaitwa Stop Counseling, Start Ministering. Anasema mle ndani, kwa mujibu wa tafiti alionukuu mle ndani, karibu 37% ya watu wanaokanseli wanawake muda mwingi sana, mambo yanayohusu mke na mme kwa muda mrefu, wengi wanaishia kuwa wazinzi na kuzini na wale. Maana kuna connection of trust kati ya yule ambaye anashauriwa na anayeshauri. Ndio maana akasema katika kitabu cha Mithali 18:17, ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza. Unapokaa na mtu akaja akakwambia mambo yake yote, unamwona yuko sahihi kabisa, ameonewa, lakini akija yule mwingine utagundua kwamba huyu alikuwa amekujeza tu upepo. Kwa hiyo hapa ni ushauri kwa wale makansela wa kiroho, wanapaswa kuwa watu ambao wanafanya biblical ministering. Biblical ministering manake nini? Ni kumtoa mtu katika ulimwengu wa mwili kumpeleka katika ulimwengu wa roho. Yaani matatizo yote tulionayo sisi na uwezo watu wa kuyakataa mabaya tunayopitia ni matokeo ya watu kutembea katika mwili. Lazima sasa kama watu wa Mungu tuwatoe kule kwenye mwili, tuwarudishe katika neno, tuwarudishe katika hali ya kiroho. Wakisha katika hali ya kiroho, watakuwa na uwezo wa kutatua matatizo yao wenyewe. Hakuna mtu anayeweza kutatua tatizo la mtu sipokuwa neno la Mungu lina nguvu ya kubadilisha. Ni upanga ukatao kuwili. Lakini maneno yetu ya kijanja ya kisomi hayawezi kubadilisha mtu. Utakuwa hujui kitabu kinachosema moyo ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Ni nani awezaye kujua? Nimezama hapo, sikupenda kwenda sana huko, lakini nakupa hivyo kama hints zikusaidie. Kuna vitu najua utakuwa umevichukua vya kukusogeza mbele. Kwa hiyo kufanya maamuzi kwa kumsikiliza mtu mmoja kwa jambo linalohusu watu wawili, maana yake umefanya dhambi ya uongo. Kwa mujibu wa amri 10, zile amri ya 9, usimshuhudie jirani yako uongo. Msikilize, muunganishe na Yesu, mwambie asubiri hapo, Bwana anashughulika na mambo yake. Ukipata nafasi ya kusikiliza wote wawili, methali haitakuhukumu. Kwani imeandikwa, sheria za Mungu ni pana sana,
vina vyake ni virefu. Angalia kitabu cha Zaburi 119 na ule mstari wa 96. Nimeona ukamilifu wote kuwa na mwisho, bali agizo lako ni pana mno. Neno agizo lako hapo katika lugha nyingine imetumika sheria yako, amri zako ni pana sana. Anayependa kutembea katika njia ya Bwana lazima njia yake imenyoka. Lazima pia katika kitabu cha Walawi 19:17 anasema hutamchukia ndugu yako na utakuwa makini unapomkemea na kumweleza mambo. Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako? Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako? Jibu, mstari wa 4. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa, bali huwaheshimu wamchao Bwana. Hapa haimaanishi wachukie na kuwatupilia mbali wa dhambi, kwa sababu Tito 3 mstari wa 2 anasema upole wetu na ujulikane kwa watu wote. Na tumesema lazima tuwe kama Kristo ambaye amekuja kutafuta kilichopotea. Hakuchukia dhambi, alikuwa rafiki wa wadhambi na alijichanganya katika society za wadhambi, sio kwa ajili ya kufanya mambo yao, lakini ili aweze kuwafanyia wema wampende Mungu. Lakini sasa hapa ndo nataka uwe makini. Mungu hapa alibagui watu, lakini ule mtu ambaye ni mwovu ukaanza kumpromote, ukaanza kumpigia makofi, ukaanza kumuinua, ukumuinua, huyo mtu akai katika njia ya Bwana. Tumeona leo watu ambao ni waovu kabisa wamemkosea Mungu, lakini unakuta mtumishi wa Mungu anawasifia, anawafanya kuwa role model wa kiroho na wale masikini. Ndio maana unaona siku hizi imeibuka roho ya kitumishi ambayo watumishi wengi wanajikomba na kujipendekeza kwa watu wenye mafedha mengi bila kujali ni halali au ni haramu, na hawezi kumkemea. Mimbari haiwezi kukemea dhambi kwa sababu ina hofu. Jamaa yuko pale anajua mambo yake. Hilo jambo ni sahihi kwa dunia, lakini si sahihi kwenye ulimwengu wa roho wa mambo ya Mungu. Na maskini wanadharaulika. Kumeibuka jopo la watu wa Mungu sasa hivi wanadharau maskini mcha Mungu, na wanampenda na kumjali na kumhudumia tajiri mwovu. Neno linasema mtu huyu atakayekaa katika hema ya Bwana anawaheshimu wamchao Mungu. Na kiongozi wa kanisa, mchungaji, wazee wa kanisa na watu ambao wanasimamia kazi ya Mungu, Tito amesema, Tito 1:8, awe ni mpenzi wa watu wema. Unadharau wacha Mungu wako ambao kwa sababu hawana fedha, ni maskini, unaenda kujikomba kwa watu ambao ulitakiwa uwasaidie waweze kukua kiroho, umewageuza kuwa ndio role model wa mambo ya kwa kiroho. Ni makosa mbele za Bwana. Na unatimiza unabii katika Timotheo wa 2:3 akielezea siku za mwisho, anasema ni watu ambao, watu wa siku za mwisho ni watu wasiopenda mema. Yaani wewe upendi mtu mwema, unampenda mtu kwa sababu ana vitu. Hakuna heshima ambayo mtu anaweza kapewa ambayo inavuka heshima ambayo Bwana anaitoa. Katika Yeremia 9 mstari wa 23, Bwana anasema mwenye hekima asijisifu kwa sababu ana hekima, bali ajisifu kwa sababu nimemjua Bwana. Na wewe mtumishi wa Mungu, mcha Mungu, wasifu watu wanaomcha Bwana. Wengine watie moyo warudie kumcha Bwana, na si kwa sababu wana vitu ukawapa heshima za kidunia. Mtu, mstari wa 5, atendaye mambo hayo hata ondoshwa milele. Ni nani atakayekaa katika hema yako, Bwana? Ni nani atakayekaa katika maskani yako takatifu, katika kilima chako kitakatifu? Mtu atendayo hayo na mengine hapo sijapata nafasi ya kuyasema, hata ondoshwa milele. Chagua kuwa mtu ambaye unataka kutembea katika njia ya Bwana iliyonyoka. Na mtu atembeaye katika njia hii atapata uzima wa milele, si kwa nguvu zake wala matendo yake. Yohana 15:5, pasipo mimi hamuwezi kufanya jambo lolote. Ni mtu ambaye anaamini katika na yaweza yote katika yeye anitendeaye, katika yeye anitiaye nguvu, ambaye anafahamu nimeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, si kwa matendo yangu, lakini kwa kipawa kutoka kwa Bwana. Bwana ambaye ameniumbia matendo mema haya tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mungu wa mbinguni akubariki. Chagua kutembea katika njia ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Amen.